Hapa diyo Isaiah 40. 29 nasema, I will give you strength to the weary heart. Kitabu cha Isaiah mlango wa 40 mstari wa 29. Huwapa nguvu wazimi yao, humuongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hebu tuangalieni. Huyu ni mtu kama Esau. Somebody who does not know. Somebody who hawezi kupiga out. Kupigana na out. Bible inasema, ati nitampatia gufu. Aliozimia na alifujika moyo. Hakuna kitu baya duniani kama kufuja mtu moyo. Hapa diyo Isaiah 40:29 inasema, nami nikiwa Mungu, huyo mtu alioachwa, nitamtembelea. Mtu ameachwa na wazazi wake, ameachwa na baba, ameachwa na bwana, ameachwa na rafiki. Hapa Biblia inasema ya kwamba nitapatia. Isaiah 40 mstari wa 29, huwapa nguvu wazimi yao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. God bless you. Kuna watu hawana uwezo hapa. Hawana uwezo wa kuogea. Haunaga uwezo wa kujitetea. Biblia inasema, huyu mtu hana nguvu, haogei mambo ya roho. Huyu mtu hana nguvu, nitampe uwezo. Mtu ambaye hana uwezo, God will strengthen you. Kuna certain strength ukipata dakika hii, unaomoka Buddha. Unaona vile unaenda crisis, God akikupatia strength kadogo, kapush. Na hiyo ndio unahitaji siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 3. Waponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. God bless you. In the book of Psalms chapter 147 verse 3, the Bible says, he heals the broken hearted and binds up their wounds. Psalms 32, Psalms 30, Zaburi 30 mstari ya 2. Amen. Ni kitabu cha Zaburi mlango wa 30 mstari wa 2 wasema, Ee Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, Ee Bwana, kutoka kuzimu. Umeniuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. God bless you. Let me tell you, when you are broken heart, when your bone is broken, lazima ushuke chini. Leo ninaongelesha watu ambaye ndani yao they are broken. Ninaongelesha mtu alio hapa ambaye ndani ya roho yake hana nguvu. Hata ukipewa chochote, hata ukipewa jambo lolote, hata kama uko na chakula, bado your heart broken. Hiyo ndio healing ya siku ya leo. Mwaka uko katikati, ukiendelea kama Esau, ukiendelea hivyo, you never be able to fight out. Now any time that you are fighting in, number one, you will have self-denial. Fighting in, inakupeaga wewe, ujichukie sana. Na hakunaga kitu hata moja, unajipendaga juu yake. Watu wale hawana uwezo, wakupigana vita za nje. Hapa Isaia nasema, nitawaponya, nitawape gufu. Wale ambao wazimiae na kuwagesa gufu, wale wazimiae, kunae mtu alio hapa, you are going down because you don't have strength. Uligojea jana, haukuona mafanikiwa, ulipe mtu time, miaka imeenda, umeomba sana, ukiona vitu zinabadilika, unapata imani. Badala imani itie moyo, unafujwa moyo. Mungu mwenyewe ndiye anakuja kwa roho yako. Uganga mzuri, uponyaji mzuri, unaanzaga kwa roho. Roho yako ikipona, it will motivate the body. Hallelujah. Kuna mtu leo ninaomba kabla tutoke hapa, roho yake inuke, roho yake ipate morar, roho yake ipate tumaini, na hakuna kitu kitakufuja. Hapa dhata inasema, oi. Kwa hivyo ninaamini baada ya haya yote, tutarudisha shukurani, kusema, wewe Bwana ulinitoa shimoni, ukaniokoa kwa wale walikuwa wanaanguka. Amen. Pokeeni neema kwa mtu wote alio broken hata hapa. Pokeeni nguvu kwa mtu alio hapa. Jambo la kwanza, Mungu akupatie moyo wa kuinuka. Bwana akupatie roho yako inuke. Bwana akupatie imani. Bwana akupatie nguvu.
Hata kama umeshindwa kupigana. Filosofi moja akasema ya kwamba, don't run away from the reality because it will kill you. Sometimes, tumeshindwa kulana away from the reality. And if you're not strong, you will die in that reality. Atakuja tu. Itakuwa vyema tu. Moto utazimika. Sasa hii nyumba inaanguka chini. Toka ichomekee pale. Sema God alionipatia hii. Hata saa hizi naweza jenga ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, Mungu alionipea hii kazi. Hata ana uwezo. Kama Mungu ndio hajaisha, ni mali simeisha, aisa nipe mali ingine. Hallelujah, that is fighting out. Oh, kama hii imetendeka hivi. Eh? Na Mungu hajanimaliza. Mimi naweza kuwa somebody else. Nebu jiangalie, tangu hiyo mabaya ianze kukukujia, umeongezea kilo. Hebu angalia, nataka uone kama Mungu anakupenda. Hata kama ulifutwa kazi, angalia kilo zako. Number 3, angalia ngozi yako. Kama walikuwa na nguvu, wangekutoa ngozi, waende wauze ngozi yako. Lakini Bible inasema Psalm 30. Wow, namhimidi Bwana ni kwa sababu aliniokoa sikuisha kama wale walianguka. Hebu angalia. Sema sikuisha kama wale wengine walianguka. Wengine waliokuwa season yako waliisha. Wengine walikuwa nyakati zako waliisha. Wengine walikufa. Wengine walikosa morale. Lakini ukijiangalia kutoka hapo, you can fight out. Useme thank you Lord. It is the one who they go. They are the one who punch me, but God, ume preserve 1, 2, 3. Hallelujah. Can you fight out today? Bwana Yesu apewe sifa. Leo, ninaomba hivi. There is another spirit in a itago standoff. If you're not going to fight out, you will have the spirit of standoff. Kama Bibi Yaroti. Bibi Yaroti, hakujua kupigana ende. Wanambio enda, akasema, ah, na hiyo ndio imetua kama Wakristo. Unasimama mahali. Yes, kazi imeisha. Unasema hayo boss, eh naomba msipigane nake. Eh hai. Hai. Yes, ilitendeka hivyo. Na mkaobana msamaha. God, deliver me from the standing off. Give me blood. But God never. Amen. Yes, kulitendeka hivyo. Tuliobana msamaha. Lakini saa hizi, kuna hatua mbele. Kuna hatua mbele. Yes, jana ulitenda dhambi mkristo. Jana ulikosea. Uliitwa backslider. Dio, yes, ilikuwa ya jana. Lakini leo, nimeamuka na nimejinduka fubi yangu. Kunae kuendelea bere. Uliitwa morogi na ukaitwa mchawi. Sema, dio, kwa hiyo jisho la jana, nilikuwa morogi kwao. Nilikuwa mchawi kwao. Lakini leo, nimeamuka kama mteure. Tonga bere. Songa bere. Songa bere. Yes, uliitwa mwenye madeni. Uliitwa mkora. Ukaitwa mwezi. Dio sema ni kweli ilikuwa hivyo jana, lakini leo mimi nitakuwa tajiri, mimi nitaendelea, mimi nitashinda, mimi nitafaulu. Pokeeni neema ya fighting over. Hallelujah. Sema no stand off. Are you together? Don't die like a rotty five. Kile kimethua past zetu, past za jana, tunashinda, tumesiangalia, tumesahau. The present and the future, we are concentrating with the past. Hallelujah. Past ya jana ni mzuri kweli. Yaesa kuku discipline, yaesa kuku tegenesa. Lakini ukishidania nayo, you will never see your past, your present, or you never focus your future. From today, don't start off. Roho ya nini? Roho ya roti inaitwaje? Bibi ya roti inaitwa? Roho ya roti, ya bibi ya roti inaitua? Stado? Stadon or stadoff? Wengine wanaita stadon. Tunaita nini? Stadoff. Wewe umiangalia? Bama ilienda aje. Watu wanasema aje. Agalia, wale watanipokea. Leo ninataka kutoka leo. Wale watanipokea. Nitashida ukule bere. Nitafauru huko bere. Yes, hawa wamekukataa. Hawa likutuzi.
Lakini angalia wengine wanakupigia makofi wakakwambia welcome. Hey! Hawa walikuata. Hawa walikufukuza kama Jefitha. Hawa walikufukuza. Wakakwambia wewe uko na kisirani. Hawa walikwambia hakuna mahali. Kuna wengine wanaipa sema pale mbele yangu. Kuna watu wananiita. Wananiambia welcome uko neko zuri sana. Utapona yote. Utainuliwa. Utapata muramua. Utapata mushuba. Utapata kila kitu. Utapata kazi. Utakuwa mwema. Utaokoka kabisa. Watoto ni wengi. Wachuba ni wengi. Biashara ni nzuri. Sunga, welcome. That is how. Pigia bwana makofi. Ninapona ninapigwa nyuma, huaga ninaangalia mbele watu wananipenda. That is how to fight out. Mungu akifuga, watu akivuga mlango pale, Mungu anafugua ingine. Welcome kwa uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Welcome kwa another chapter of goodness. Welcome kwa ajili ya maisha ya mazuri. Welcome. Ngambo ile ingine. Kuna kanyimbo kamejengo kwako. Kuna watu wazuri watakuwa appreciate. Kuna watu wakuita mtoto wangu. Kuna watu watakuita well done. Kuna watu watakuambia mwe. Kuna watu watakuambia mwe. Kuna watu watakuambia mwe. Kuna watu watakuambia panga panga. Kuna watu watakuambia mwa. Nimeishi nikitafuta mtu kama wewe. Nimetafuta nikitafuta biashara kama yako. Si unaenda mwa. Kuna watu wanakupenda mwa. Kuna watu watakufurahia. Kuna watu watacheka na wewe. Chongolo monyo. Pokeni neema. Hii ujube si ya wale wakubwa, ni wale wanapo wamepingwa. I'm talking to the broken heart. I'm talking to broken heart. Naongelesha mtu roho yake imefujika moyo. Mtu aliachanishwa mahali. Mtu aliongelelewa mpaka hana fighting out. Mtu wabaya ako peke yake maishani. Mtu wabaya hajui nani atalilia. Nataka kukuambia Mungu anafanya wengine wakugoje. Hallelujah. Simpokee upako na neema. Receive the goodness. If you could ask Naomi, can tell you. In the land of Moab, she was called a Kisirani woman, a rejected woman. Mama aliyo na Kisirani. Bwana amekufa, kama ni sahi angeitwa Waluminati. Juu bwana amekufa, vijana wake wakakufa, na mpaka kijiji ya Moab ikamwambia turudishie mtoto wetu. Uli alikataa kurudi, ni Ruthu atakwambia. Makati sinainukaga, unaishi maisha yako peke yako. Unakuwa broken. Naomi Bible inasema ya kwamba, she was broken heart. Kama ni saa hizi, my sisters, my brother. Kama ni wakati huu, bare yenu haingetembea kwenu. Jiweke viatu ya nyakati hii, ya Naomi. Naomi bwana yake, alimeleku akakufa. Kilioni akakufa. Na ndugu yake na mtoto mwingine akakufa. Wa jua alikuwa ameoa huko Moabu, wakashikana, wakasema huyu ako na Kisirani. Bwana amekufa. Juu ya maneno ili aliogereshwa mengi, tunasoma kitabu ya Ruth. Juu ya maneno ili aliogereshwa, akakataa kuitwa jina lake. Semeni sitakataa jina langu. Hata kama nitapadiko mapadiko gani, najua original jina langu. Bible inasema akiwa mahali pale, akiwa amechoka, akakataa kuitwa Naomi. Juu ya kunenwa sana, juu ya kuogereshwa sana, hana bwana hapa. Vijana wake wamekufa, akawa broken heart.
unbroken life. Lakini kasichana kamoja, kamwambia huku ni kwetu, lakini mahali pale utakufa, hapo ndio nitakuwa. Watu wenu watakuwa watu wangu. Kuna watu waliobali, hata kama hatakujui, wanakuibia wito. Welokamu, huku tunapenda mtu kama wewe. Ulituo jagiri, ulituo mokora, ulituo masikini. Huku, welokamu, tutakaa na wewe. Tutakufanya mtu, tutakuinua. Naomi, Bible inasema ya kwamba, Ruth wakabaki na yeye. Duniani Amen. Utabaki mtu moja, atabaki na wewe. Kuna watu wako ngambo ile ingine. Let me read three. Ni kitabu cha Ruth mlango wa kwanza mstari wa 16. Naye Ruth akasema, usinisi nikuache, nireje nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Semeni there is a dying heart. Sema there is standing heart. Simeekwa kwa ajili yangu. Wacha kukufua moyo saa hizi. Pokeeni neema. Wewe huwezi poteza kama Naomi, lakini kulibaki mtu mmoja. Pokeeni neema in Jesus name. Pokea neema in Jesus name. Roho wa Bwana milele. Roho wa Bwana pokea sifa milele. Roho wa Bwana pokea sifa milele. Roho wa Bwana pokea sifa milele. Unaweza. Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Pokea sifa milele. Utujalie Bwana. Pokea sifa milele. Roho wa Bwana. Pokea sifa milele. Unaweza. Pokea sifa milele. Roho wa Bwana. Pokea sifa milele. Pale siwezi Bwana naweza wewe. Unaweza. Si Bwana naweza, wewe ni muweza yote. Pale siwezi Bwana unaweza, wewe ni muweza yote. Oh, pale siwezi, wewe unaweza, wewe ni muweza yote. Pale siwezi Bwana unaweza. Naweza wewe ni muweza yote. Kuna mama, kuna mama analia. Wewe ni muweza yote. Oh, male siwezi mama unaweza. Wewe ni muweza yote. Hata ukigojeka Bwana unaponya. Ni muweza yote. Hata wale wagonjwa pale umefujika moyo. Ni muweza yote.
Amen.